mheshimiwa ID, kanisa imelele kumasika ka wili, familia wili, papa nende mai, nyamwesi, amenywa, bebungoma, bebuko, bemaeni, Bwana Yesu asifiwe. Omwami afume. Ese ni mano kupira pole e family maiwe ebula papa webula omusorero ino sibechanga lienya lyo musasi mbwa musasi ni asiho mwana tawe ibechanga lienya lyo sulyo musasi mbwa mwana yesende weni kechamu yete. I want from the bottom of my heart to say pole for the loss of a young man who went to Nairobi to look for education and support his family. Ile ambaye ilifanyika huko Nairobi, hiyo ni mipango ya shetani na Mungu mwenyewe, sababu mzazi wa huyu kijana vile anasikia kwa uchungu kwa roho yake, it's only God who can comfort them. Hakuna mwanadamu anaweza comfort mzee huyu, baba ya kijana huyu, mama ya kijana huyu na mandugu zake. Kwa sababu sisi wote tunaenda Nairobi kutafuta. Kutafuta masomo, kutafutia chakula. Na yule ambaye alihusika na kifo ya kijana huyu, nafikiria lazima serikali iangalie, kwa sababu nilimsikiza mama yake vizuri akiongea kwa TV. Akasema kijana huyu alikuwa ameenda kuchukua chakula ambayo wamemtumia na gari huko Nairobi. Alafu kufika kule akakutana na mauti. Mimi nasema pole, ilikuwa lazima nifike hapa siku ya leo. Nilipokea simu kuhusu kifo ya kijana huyu. Sikukuwa karibu, nilikuwa mbali sana. I only asked them one question. Mnataka pesa ngapi? Wakanambia 1,060. Nikatumia Alvin na bwana. Mimi nilikuwa niko mbali sana. Na nikasema siku ya leo lazima nifike hapa niseme pole, kwa sababu ni kijana ambaye nilimjua vizuri sana. Papa pole. Wakati nilikuwa nikiingia hapa, nilisikia wale ambao walikuwa wanazungumza hapa. Wakasema mzee hataana nyumba, mama hana nyumba. Mimi kwa niaba yangu na familia yangu nilipatia mzee huyu shilingi 1,070, atafute mabati ajenge ile nyumba kusukuma yeishi, angalau aishi pale pazuri. Jambo langu ya pili, hakuna mtu yeyote ambaye huwa anafurahia mtu mwingine akikufa. Hata mimi nikiwa mjumbe wenu ambao mlinichagua hapa, haja yangu ni kwamba watu wote waishi, wasikufe, vile Biblia inavyosema kwamba parapanda ya mwisho ikilia, wale ambao walikufa ndio watakuwa wa kwanza kufufuka, waungane na wale ambao watakuwa wako hai, ili tuende mbele za Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu atoe hukumu, afungue file vile tulikuwa tukikaa hapa duniani. Watu wa Kimilili, mimi nilikuja mbele yenu mara ya kwanza mwaka wa 2017. Mkanichagua kama mjumbe yenu. Wakati hiyo nilikuwa na miaka 30. Sikukuwa mtu mzee. Mkanipatia ile nafasi, nikakuwa mjumbe wenu wa 7. Tangu Kenya hii ipate uhuru, tumekuwa sasa na wabunge 6. Mimi ni mbunge wa 7. Kuanzia kwa Mwangale, Maka Barasa, Mkisa Kitui, Eseli Simiyu na Suleiman Murunga, 5. Mimi ni mjumbe ya 6. Na wakati tumeanza hapa, tumeweza kushirikiana na nyinyi pamoja na Mwenyezi Mungu ya kufanya yale ambayo tumefanya. Mimi silaumu wale wenzangu ambao wamekuwa hapa, akina mheshimiwa waziri Eugene, kwa yale matamshi ambayo wanasema. Janga ambayo imekumba taifa la Kenya ni janga ambayo
tusipatie nafasi mwanasiasa yeyote ati apate umaarufu kwa janga ambayo taifa letu la Kenya limepata. Ni janga ambalo limekuja ili sisi wote viongozi kuanzia kwa rais mpaka mwananchi yule wa kawaida kwamba tusemezane, tujue tunaposhughulikia vijana wetu wale majensi, pia tushughulikie wamama, tushughulikie wazee, ili tusiache nje mtu yeyote. Nafikiri hiyo ndio ya muhimu ambayo nafaa tuseme kabisa. Wakati mwingine as a young man I run short of words when I see leaders who have been our leaders for more than 35 years taking advantage of our calamity to attempt to redeem themselves politically. Mimi kama kijana mdogo, kiongozi mdogo, mjumbe ambaye niko na umri wa miaka chini kabisa, ambaye sijakuwa kiongozi wenu zaidi ya miaka 8, nikiona, kwa sababu ukikuwa hapa kama kiongozi ambaye umekuwa waziri miaka karibu 65, we look upon him to have delivered this county to where he want this county to be. Lakini alihangaika, akashindwa, akaondoka, akapotea, maji hakulete, chochote hakulete, na alikuwa waziri miaka zaidi ya 30, alafu anangojea wakati kuna calamity kama hii ndio anakuja kulia zaidi ya baba na mama ambao walizaa huyu kijana. Hiyo yote tunaachia Mwenyezi Mungu. Sisi wote ukiwa hapa kwa nafasi yoyote ambayo uko naye, siku ya kuenda mbinguni ikifika, tukifika mbele ya Mwenyezi Mungu, we will account on how we used our talents, how we used our offices, how we used our positions to change the life of the Kenyan people. Mimi kawaida yangu si mtu ya kutumia vijana alikwenda kupiga mtu. I have never done that in my life, that ukiwa mwanasiasa unatafuta vijana waende wapige mtu. Kama kuna haja ya kupiga mtu, afadhali wewe mwenyewe uende, ndio wakikupiga wewe mwenyewe uende hospitali ujitibu. Lakini kusanya vijana ya watu, wewe wako umewapeleka wanasomea ngambo, alafu unasanya vijana wewe wenyewe atusijui wafanya nini. Mimi vile watangulizi wa hapa wamesema, I also condemn kifo ya kijana huyu kwa yule ambaye anahusika, and reiterating the statements of the CS for Interior, the police should comb each and every stone, carry out proper investigations to find the person who was responsible for the untimely death of Willie. Tumekuwa na vijana ambao walikuwa wanacheza na William mpira hapa, wamesema malilio yao hapa, sio ile timu ya Willie peke yake. Mimi nitatafutia uniform hizi matimu zote ambazo ziko hapa Maeni, na hata mkiweka ile mpira yenu, hata kama ni tournament, mimi nitatafuta pesa niwapatie mfanya tournament mzuri hapa kwa kukumbuka kijana huyu ambaye mimi najua mbingu imefunguka, atakwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hajafanya kosa yoyote, hakukosea mtu yoyote, na hii kuwa lazima yeye akufe. Jambo langu ya mwisho, kama kuna mtu ananijua mimi vizuri kabisa, nyinyi watu wa Kimilili, hakuna mtu mwingine ambaye anajua mimi kuliko nyinyi. Nikitafuta kura hapa mwaka wa 2017, watu walisema vitu mingi, nyinyi mkanichagua kwa tiketi ya chama ya Jubilee. Nikarudi hapa tena 2022, tena mkanichagua tena. Na hiyo kunichagua, hamukunichagua kwa sababu ya sura, mulinichagua kwa sababu muliangalia kazi kidogo ambayo nilifanya, mkaona at least hii iko afadhali kuliko ya wale wajumbe ambao walikuwa hapa zamani, na ndio mkanichagua. Mai nenya kumureva liswali, mai kawaida
amanya kananga mayari umundu wa kucha huwaya mayaru ramungo subuhi afurukira abana buyi wakaba buchan nabanywa nare sabora abana niye mayo ni akacha tawe acha huenja lanji acha huenja saba anyana acha kakiru umundu kama indi laini kecha ni korokoro abana balia anyana kuchaka saba abundu kecha abana balia anyana kuchasi indikisi abundu mana kafungula mandasi kafungula sitambala kando aramu chapati kando andi karaona katika makanda kabwa karera bana bali esenga mwa kupile kura yenyengo mujumba wenye bandu bekimili na jana Nairobi husaha na jana Nairobi huwaya kuli musiru huwaya buru mujumba haya we kabucha ya haya watrongareni ya haya hata wa Mombasa hivyo siva haya tofauti tofauti weneyo nenyese mundole gajiri masweke sawa barasa seha bo mujumba wenywe milele na milele tawe bise bihole harureo okundi ahecho no okundi esina kecha bwe nao that is how our society comes together and goes forward mukhabone nyama yesu kundala mwakhala lisebebe senyu lisebebe lienywe seni omujumba wenywe paka 2027 ata akhabane ndasabanga ndi mukhole sisa mukhupile kuranga gavana wenywe enywe nye mukira chikostiwe sichindi chama chiri yuno mulai ne sokuliza fwe si pale babita kuzubala kuno omundu utambali koso abawili oti yule yuno yengene sikila abakati bile sahakwa likusu tawe lakini Yesu kechano kalo malebe likusu wakanezi ya mpana likusu lala ato wakano kuna nyo kwa ndemoso hata nga kumi na makarano sali umundu tambanga kuno kasoro tawe ulu mundu anende kasoro yewe ne ono onende mayi mundu yamono onende papa wafo kasa hurra bubu wa mayu uo obona kimyaka kirano wati manye mai 15 na mwene olola bubu wa papa obona wajira ku papa bora karibu 20 ku miaka 10 nisho sibo ofusi bi changambo ololelela omundu yuno bula iwewe bulisina sikira bantu bakali batayi manga wakati bisenga bino biri bechano lidi masumu bi bali niyo mulai ngalingali bantu bese bekimirili kwa hole bwene wawele bemiano Eugene Wamalwa wabosiri kimya kasala sini bemiesa ndi mazweke sa barasa nende uberende bikolo bye ku mukongo ese mbane ne bikali mala khaba ho mundu mubofu khaba khese minister ta I have never been a minister in this government. I've just been your member of parliament for now 7 years. And I want to tell you the plans I have for this constituency. Beginning from the next 2 weeks. As a wele kanjetile. Hii finance bill yambayo raisi amekataa kusaini juzi hii. Kuna pesa ambayo wabunge wengi walikuwa wameka ndani. Mimi Mungu amenishukuru. Mungu ako na mimi. Mungu ako na sisi. Mimi ile pesa ambayo nilikuwa nimeweka ndani tayari tulikuwa tumechukua iko kwa akaunti yetu ya kimilili hapa. Kwa hivyo huduma hata kama hiyo bili walisema imeanguka, huduma senda wesu kachukue karudi huko. Tuko na milioni 40 in the next 2 weeks tunaanza kusukuma tumalizie kwenda pale mbele. Ile vitu mingine yote ambayo tulikuwa tumapanga esena abele ngas enduyu na anywa na kwesna nabo nelebweni ndi bino birakhaya zina anga na pa ngana unga ku mukhono ndi magayo kidogo kidogo ne mbukula bukula baba ali ndi ngano byo zibya kwa ndi bakali byo nehe se bakanyole tawe efo kanyola kale kwa bukula kuli ne nayo kuno kana kale kama kesi ni ku rumikhira mara wangu na bindu wa urienda kwa chebweni hita kwa hivyo sisi nikimalizia nyinyi muendelee kunipenda vile mumenipenda hii miaka yote. Nyinyi wa mama mnifunge kwa mgongo yenu na leso. Mimi najua mahali ambapo constituency hii yetu tunaelekea kwenda. Na mimi nataka hata kama nataka kwenda kwa governor kutafuta kiti ya governor ya Bungoma, nataka niwache constituency hii
ikuwa kwa hali ambayo yule mjumbe ambaye atakuja asihangaike vile mimi nilihangaika na mashule ya matope. Yule mjumbe ambaye atakuja 2027 apate constituency hii nimesukuma mbele, ndio yeye akichukua kuanzia hapo apate kazi ambayo ni rahisi ya kwenda mbele. Sinenya ndome nduma hapo yanaota, nimekaa hapa nimevumilia kwa sababu ilikuwa lazima ninyenyekee. Vile mnajua mimi ni mtu mnyenyekevu. Mimi siku hizi nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Maneno mingi siku kwa hiyo maneno. Ndio umeona mimi nimekaa tu hapa nimenyenyekea namna hivi. Menyekea namna hivi. Ngamumbwani hapo ile. Bana basore bano. Pagalas mabozi kwanje huba rekeresia. Sikira hey, Nairobi yeyo mwami mumbwani. Gravele mubunge suki yeyo. Na ulira lugyo kenje na mantawe sene ndom skari na ndi khani khale bsano. Alafu nikaitisha hapo matunda nikaanza kula matunda hapo. Hey, wale vijana walifika. Hey, ile mbio nilikimbia mbio kila ile ya Umanyala. Kama mbio yangu haikuniokoa, leo tungekuwa tunazika wili, alafu pia mimi mungekuwa mnakuja kunizika. Ile mbio nilikimbia kwa sababu niliona wale vijana wakifika bunge wanasema ndio huyo mjumbe ya kofio. Nilikimbia mbio. Nilikimbia mbio. Nilikuwa huko nyuma, lakini mimi kufika kwa Bunge Towers nilikuwa number one. Niliona kifo kwa kio hivi inapita hapa tu pap inapita. Na wakazunguka wakanitafuta. But whatever happened, the historic invasion of parliament by our young people, it is not something that we should condemn, but we should draw lessons that we must engage our young people, especially in looking for employment for our young people, listening to them. And I want to applaud what the government is doing now, listening to the young people of our nation and providing a solution, because the future of our country is in our young people. Those are the people that will pass over the baton to them. Hata mimi nikikuwa hapa, lazima tuwasikize vijana, tuwasikize wazee, tuwasikize wamama, tusikize kila mtu, so that we involve each and everybody in taking our country Kenya forward. Kwa sababu Kenya yetu hii ni moja peke yake. Hatuna Kenya mbili, tuko tuna Kenya moja peke yake. Kenya hii ikiharibika, sisi tutakosa pahala pa kwenda. Fujo ikikuwa mingi zaidi, kuna wale ambao hata hawahusiki na fujo na maandamano hayo, kama kijana huyu ambaye unazika siku ya leo. Kuna wamama wengi ambao walikuwa safari ya kwenda kushu.